Welcome back, ladies and gentlemen, to Frontliner YouTube channel, where we make sure that we update you on what is going on here in Kenya. As you know very well that we are beginning a new week, and today is on a Monday, ladies and gentlemen. So one day back, William Samoei Ruto take a tour to Rwanda, Kigali, which he joined the inauguration with Paul Kagame after the Gen Z's grounded him here in Kenya, that he didn't have any way to travel outside the country. So today, William Samoei Ruto have already returned here in Kenya, and he took his rally today in Nyamira County today, ladies and gentlemen. But unfortunately, things did not end up as he planned, ladies and gentlemen. He was accompanied with his deputy president Rigathi Gachagua. So there was a drama in Nyamira. Crowd turns loudly heckled President William Ruto after what he said to the people of Nyamira about tumepanga, tumetenga, as you know, William Samoei Ruto with fake lies during his rallies, ladies and gentlemen. So a dramatic moment was today witnessed during the President William Ruto's speech in North Mugirango, Nyamira County, as the crowd he was addressing started heckling over his remarks over proposed Nyamira University, ladies and gentlemen. And before I continue, I just wanted to take a look and see what was going on in Nyamira County, ladies and gentlemen, when they visited a university. That's the video. I hope you have understood what was going on in Nyamira County, ladies and gentlemen, when William Samoei Ruto visited the people of Nyamira County. So Ruto was addressing the crowd when he informed that there was someone within the crowd who had been shouting at him, demanding that he address the issues of where Nyamira University will be built. Kuna jama moja, ananiharakisha niseme mambo ya university. Unaniharakisha na umesikia leo na lala Kisii. Hiyo ndiyo kazi imenileta hapa Nyamira. There is a guy who is demanding that I speak on issues of university. Why are you pressuring me, yet I will sleep in Kisii today? So that was William Samoei Ruto trying to respond to that guy that was trying to pressure William Samoei Ruto about university. That is the job that brought me here in Nyamira today. He then told the crowd that the decision on where Nyamira University will build will be made by the area leaders. Ruto said that the leads will have a meeting to decide on the location of the university. Nitauliza viongozi wenyu waketi chini na waamue mahali university inawekwa. I will ask the leaders to decide where the university will be located, Ruto said, that one sending the crowd wild. It was after remarks that the crowd turned round and started shouting back at the president, William Samoei Ruto, in a bid to show that they were not happy with the leaders deciding for them where the university will be located. The crowd bursted in to shout as they waved in disapproval to show that they don't want the leaders to decide for them what to do, ladies and gentlemen. It was a heckling that forced William Samoei Ruto to explain to crowd that the decision will only be arrived after listening to what the area resident want. Allow me to translate for you something here in English, in Kiswahili. Nyinyi watu wa Nyamira ndio mtaamua mahali university itawekwa. Mkiamua ni hapa ni sawa, na kama ni mahali pengine pia ni sawa. The people of Nyamira are the one who will decide on the location of the university, if decide it in here or anywhere else, it will be okay, ladies and gentlemen. I think you will just have to give me your thoughts in the comment section below about William Samoei Ruto being heckled in Nyamira today after his tour, after his first tour since June, when he was grounded with the Gen Z's here in Kenya, that he couldn't manage to travel all the way to different parts of the country, ladies and gentlemen. So stay tuned and remember to subscribe for more updates. Let us meet the next video that is going to be uploaded shortly within no time. Neno ya development ya university hapa Nyamira. Na mimi nataka niwahakikishie nyinyi watu wa Nyamira, nyinyi wenyewe mtaamua mahali university itawekwa. Mkiamua ni hapa, hivyo itakuwa sawa. Mukiamua ni pengine, hiyo ni uamuzi wenu. Mimi nawauliza viongozi.
Sawa sawa. Mimi nawauliza viongozi wote wa Nyamira, kwa kukubaliana, kwa heshima, waketi chini na waamue vile wananchi wanataka iamuliwe hapa Nyamira County. Tunaelewana jameni? Wananchi nyinyi mtashughulika na hiyo uamuzi. Sawa sawa. So pole pole. Namba ya tatu. Mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu ya mambo ya stima. Mimi nimesema hivi, maneno ya stima ni ya muhimu kwa sababu tunataka stima ifike kwa nyumba ya kila mwananchi. Tumeelewana? Hiyo maneno ya stima mimi nataka niwaeleze hivi. Hapa Nyamira tumetoa pesa shilingi milioni 650 ya kusambaza stima Nyamira County. Na tunataka kuhakikisha kwamba manyumba ingine 1,010 manyumba mpya 1,010 ya stima itaunganishwa hapa Nyamira County. Tumekubaliana? Ya tatu, ya ine, mimi nimekuja hapa maneno ya barabara. Tunaelewana? Sawa sawa. Hii university iko sawa. Sawa sawa. Munataka kuamua mambo ya university leo hapa? Munasema munataka university kuwe wapi? Sawa sawa. Tumesikia. Kila mtu ameelewa. Si namna hiyo? Si sasa tumemaliza hiyo subject? Aya, tulizeni boli. Tulizeni boli. Tulizeni boli. Sawa sawa. Na unajua watu wa Nyamira. Sawa sawa. Ni vizuri kutafuta maelewano. Vile mumesema, tumesikia. Si mumesema hivyo? Na sasa tume vile mumesema. Sawa sawa. Hawa viongozi wamesikia. Wale wanasimamia university wamesikia. Na sisi wote tumeelewa. Jambo la ine, mimi nimekuja hapa kwa sababu tuko na barabara kilomita 62 mpya ambaye nilienda nchi ya China. Tukakubaliana na rais wa China na tumeweka pesa ya barabara ili hata wale wanakuja hii university waweze kutumia hiyo barabara. Tumeelewana? Mimi nataka niwaeleze watu wa Nyamira, mbali na maneno ya university, mbali na maneno ya elimu ya watoto wetu, mbali na maneno ya barabara, mbali na maneno ya stima na ile kazi tumekubaliana na nyinyi, pia mimi nataka niwaambie hivi, hapa Nyamira tutawajengea soko ingine 9 hapa Nyamira County. Kwa sababu nilikubaliana na kina mama ya kwamba hata mamboga atafanya kazi mahali.